jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Somebody shout amen. Hallelujah. Habari ya asubuhi. Tunashukuru Mungu. Hallelujah. Tunataka kumsifu Bwana. Tumejifunza katika ibada ya kwanza kwamba we should magnify the Lord. Even when things are difficult, you magnify the name of the Lord. Unapoliinua jina la Bwana, ndipo anapokuja katika hali yako na anakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tusalimiane tafadhali. Hallelujah. Haya, tupigie Yesu makofi tunapomsifu. Hallelujah. We have come to worship you only.